Wakristo huthamini sana miujiza ya uponyaji alivyofanya Yesu kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana watoto watano wakati ya umri wa miaka 4 na 16 kutoka kaunti ya Nakuru waliamini upo uponyaji wa kumfaa mwenzao mwenye ulemavu katika kanisa la mhubiri Ezekiel Odero, na kufunga safari hiyo ya zaidi ya kilomita 500 kutoka Nakuru hadi Mavueni Kilifi kumtafutia uponyaji katika kanisa hilo la New Life Prayer Center. Lakini utata upo, jamaa za watoto hao hazikuwa na habari kuhusu safari hiyo ya imani walikokuwa. Hebu tumsikize Bridget Ngana akiwa Nakuru atueleze iwapo mlemavu walipona na iwapo watoto walipatikana au bado. Tangu Jumapili iliyopita, Teresia wa Maitha hajakuwa na amani. Wanawe watatu wanasemekana kutoweka Jumapili jioni na kupanda trela moja la kuelekea Mombasa. Walifunga safari hiyo kumpeleka mwenzao mlemavu mwenye umri wa miaka 4 hadi katika kanisa la mhubiri Ezekiel Odero ili aponywe. Watoto wawili wa jirani yake Teresia pia waliabiri lori hilo kufunga safari hiyo. Chanzo cha watoto kutoka ni ile shida tunapitia na huyo mtoto wetu disability, juu ako severe disability. Akianza kulia sisi hatuwezi pika, hatuwezi fanya chochote. Kama ni mimi mama yao niko single mother, siezienda kibarua. Na walikuwa wanasema eti juu ya shida yenye wanapitia, wanaweza taka mtoto wao aombewe, at least atembee juu ako 4 years na atembee, ajipei chakula. Tulifahamishwa kwamba watoto hao wa dhehebu la PCA walikuwa na uzoefu wa kutazama mahubiri ya mchungaji Ezekiel kwenye runinga na kuamini kwamba alikuwa na uwezo wa kuponya. Wanasema walipewa lift na mtu, wakabebwa hadi station ya kwanza, walishuka itikikope, akawanunulia lunch, akawanunulia chakula, alafu akarudi stage ya pili, wakafika Nairobi, akawanunulia chakula bado na akawapea mahali kwa kulala. The following day wakaendelea na safari. Na vile walifika Mombasa, akawanunulia breakfast na akawapandisha tuktuk, akawapeleka, akawaambia hiyo tuktuk iwafikishe kwa uwanja. Hawajakuta Pastor Ezekiel. Atizeni walienda huko wakakuta Pastor Ezekiel hayuko. Iliwalazimu wakazi hawa Gilani kuchanga fedha ili mzazi mmoja aweze kusafiri hadi Kilifi kuwatafuta watoto hao. Na alipofika huko Mavueni, wasimamizi wa kanisa la New Life waliowasilisha katika kituo cha polisi cha Simba. Niliongea na msichana jana. Nikamuuliza huko mkoaje, mtoto wako aje? Akaniambia mtoto walipewa, wamekula chakula kitu saa 7, wamempea ugali ya supu, kwanzia hapo hajapata kitu ingine. So kwanzia jana hiyo around saa 1 sijaongea nao tena. Unajua ile church pia inge take the responsibility ya watoto iwachukue, hata make sure wamerudi pande ju faith yao ndio imwatoa hapo ikawapeleka paka huko. So it's a really sad story, but we are going to take up the issue. Kueleza wazazi wao waangalifu sana ili watoto wasitoke mikononi mwao bila wao kujua, kwa sababu siku hizi kuna njia, kuna mambo mengi kama child trafficking. Hadi tukiandika taarifa hii, watoto hao walikuwa safarini kurudi Nakuru kutoka Kilifi baada ya mwakilishi wadi wa Shabab na gavana wa Nakuru Susan Kihika kuigharamia nauli yao. Watafika nyumbani Nakuru Jumamosi asubuhi. Bridget Ngana, NTV Nakuru.